Shangilia Mungu wa zama zote. Sasa leo ametangaza rasmi yule wa hapa duniani, yule wa hapa duniani anatumia mfumo wa importation na kuipandikiza roho za maagenti ndani ya watu kwa ajili ya kuleta anwani tofauti na kupoteza shabaha. Nikiwa hapa Bwana kanambia maarifa yake haya yafunge. Sasa anatangaza rasmi na haya mtaona mabadiliko makubwa yataendelea kwake. Mnaelewa sio? Bwana sema ni importation, intrusion na mbinu zozote za ufanyikizaji wa roho za maagenti. Bwana sema zimeharibiwa. Amen. Shangilia Mungu wa shangwe. Zimeharibiwa kwake. Zimeharibiwa wapi? Kwake sema Mungu wa shangwe. Narudia tena. Amen. Importation, intrusion na mbinu yote ya ufanyikizaji wa roho za maagenti. Bwana sema zimeharibiwa. Yule wa hapa duniani. Bwana sema yule mharibu. Nimemteketeza. Nimemng'oa. Nimeharibu mbinu zake. Nimeteketeza kwa jina la Bwana mshirika. Na nasafiri kwenye ulimwengu wa roho na kanuni maalum. Na leo natangaza kwenye ulimwengu wa roho na kuwa juu ya kilele cha mlima wa kiroho ambapo yeye hawezi kufika. Ninapandisha bendera ya unabii wake. Bwana sema hivi imekuwa. Mwambie jirani yako imekuwa tayari. Mwambie jirani yako imekwisha kuwa. Mwambie jirani yako imekuwa. Asema Bwana mshauri Yesu tunaoza mambo. Mungu asema sote katika lugha ya kinabii. Leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2026. Unabii huu umetoka rasmi leo. Umeeleza kwa ajili ya kuleta marejeo ya unabii. Umeeleza na huu ni unabii wa marejeo katika lugha ya kinabii. Mwambie jirani yako tayari amekwisha kwenda. Tayari amekwisha kwenda. Mwambie jirani yako kaanguka. Kaanguka. Wakati nakuwa madhabahuni nikaona mapepo wake wametumwa. Wananiambia tunakuchukia wewe kwa sababu wewe kazi yako unamharibia ndugu yetu, unamharibia mtu wetu. Na leo wakati nakuja kutoka nyumbani Bwana akaniambia yani wanakuogopa moja, wanatetemeka, wanakaa vikao, wamekosa majibu. Kila wakisoma wanaona marehemu tayari. Mwambie jirani yako marehemu tayari. Mwambie jirani yako marehemu tayari. Tayari marehemu. Huwezi kushindana na time kubwa. Narudia tena, huwezi kushindana na time kubwa. Kuna wakati time kubwa huwa akikaa anajifanya kama kalala usingizi kumbe yuko macho. Sasa cheza na huyo tai utaona mahesabu kinabii. Tunatumia unabii na mamlaka tulionayo kwa kazi bado tulionayo duniani. Bwana asema hivi nimemwondoa duniani. Unabii marejeo leo. Na nimefunga mipango yake yote ya siri. Importation zake zote. Na kwa sababu tulitoa unabii kwamba kunaanza na kashfa. Bwana anasema hivi kashfa inaanza kumfuata. Mwambie jirani yako kashfa zitaanza kumfuata. Mtasikia kwenye mitandao mbalimbali. Mtasikia kila mahali. Kashfa inaibuka. Kwa sababu yale mambo yake ya siri, kuna baadhi ya watu wake ambao wanajua kinachofanyika, wataanza kuondoka ndani ya hilo kanisa na kutoa siri. Mwambie jirani yako siri zimeandikwa. Siri zimeandikwa tayari. Watu wake wa karibu watatoka hadharani na kutoa siri. Kwamba jamaa hafanya kazi ya Mungu. Kuna jambo la ziada nyuma ya pazia. Bwana asema hivi imekuwa katika ufunuo. Na kila agano lake la kutaka kufufua, kwa sababu kila baada ya muda huwa anafanya sadaka zake. Sitaieleza hiyo sadaka anafanyaje. Kwa ajili ya kustua, sawa? Ili abaki katika anwani yake. Mwelezo leo. Bwana asema hivi sadaka zako zote nimezitia moto. Zote nimetia moto. Zote nimetia nini? Moto. Mhubiri anatokea Arusha anasema hapa duniani. Huyo ndiye tunadili naye katika ufunuo. Sasa watu watasema unajua wewe sasa wasubiri. Melazaro wasubiri. Tunatangaza vifo vya watu wengi leo. Melazaro mwambie ni yako leo siku maalum ya kutangaza vifo vya watu. Nisikie Bwana. Bwana asema nikaanguka tayari. Njia zake zote
anakuwa anatumia kwa ajili ya kutuzuru katika ulimwengu wa roho. Na maajenti wake wote nimewafyeka kwa moto wa Bwana. Nimewafyeka kwa upanga wao mkushi. Nimeng'oa kwa jina la Bwana. Nimetetemesha saa hii. Asalamu nzuri Yesu mfuru za mambo. Mungu mfuru, Mungu usema sote katika mambo ya kinabii. Kwa hakika amekuwa sana yako kosi. Mwambie jirani yako akachangu tayari. Unajua naongea kama masuala lakini wakati unakuja. Meleza na? Vilio na maombolezo katika mji wa Arusha. Watu watalia watu kwa sababu wako. Watasema imekuwaje? Meleza na? Tutawaambia kwamba ilitokea taya. Tulikushatoa nabii kwa ajili ya jambo hilo la fagia mambo ya shauri Yesu. Na huyu ni mkozi tunazungumza habari zake.